Kama mnavyojua mheshimiwa waziri, moja ya changamoto kubwa ya taasisi yetu ya RUWASA katika uchanga wake ilikuwa kwenye vyombo vya usafiri. Mahitaji ya magari RUWASA, tunahitaji magari 398 kwa nchi nzima. Sasa kupitia ofisi ya waziri mkuu, RUWASA tulipata kibali cha kununua magari 123. Katika magari hayo, magari 38 tayari tumeyapata na yapo katika mikoa mbalimbali yanatusaidia katika utekelezaji wa majukumu yetu. Na kibali kingine ambacho tumekitumia ni magari 25. Hayo tumeshalipia tayari kwenye kwa wenzetu wa Jipsa. Tulitoa zaidi ya bilioni 3.8 hivi na ushe kidogo. Sasa leo katika hayo magari tuliyolipia 25, leo tuko hapa kupokea magari 10. Kwa hiyo tumebakia na magari 15 katika hayo ambayo tumeshalipia. Magari ya 10 ambayo mheshimiwa waziri utaenda kuyazindua ni magari ambayo yamegharimu jumla ya shilingi bilioni 1.55. Uanzishwaji wa wakala wa maji vijijini RUWASA lazima uwepo na vitendea kazi ambao utausaidia kusimamia na ufuatiliaji wa miradi. Leo tumepata wasaa wa kuja hapa, tupo na mkurugenzi wa wakala wa maji vijijini RUWASA Engineer Clement Kivegalo na timu nzima ya RUWASA kushuhudia na kuwakabidhi magari zaidi ya 10 ambayo tumeyapata, na haya ni uwezeshaji wa rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Sisi itoshe kusema asante sana mheshimiwa rais, lakini kubwa umeshatuelekeza kazi iendelee. Wizara ya maji hatuna kisingizio. Magari haya ya kisasa yakatumike kwa ajili ya kusimamia na kufuatilia miradi ya maji vijijini na azma ya rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ya kumtua mama ndoo kichwani na kuhakikisha 85% ya upatikanaji wa maji vijijini unakamilika. Kwa hiyo kikubwa ambacho tunashuhudia, hatutaki kuona, hatutaki kusikia magari haya ambayo tumeyakabidhi leo yaende kutumika kinyume na kazi iliyokusudiwa. Kwa hiyo RMs, magari haya ambayo tunayakabidhi yaende kutumika katika kazi zilizokusudiwa ya kusimamia miradi yetu ya maji. Sina mashaka na weledi wa kazi ambao mnazozifanya. Imani yangu uwepo wa vitendea kazi hivi, utendaji wa kazi utabadilika kwa kiwango kikubwa sana. Nitumie nafasi hii kushukuru sana DG pamoja na timu nzima ya RUWASA. Mabadiliko na mageuzi makubwa ambayo wanofanya katika RUWASA, mimi nafarijika sana. Kama waziri wa maji taendelea kuwapa ushirikiano kuhakikisha taasisi yetu hii changa inaendelea kufanya kazi kubwa na kazi nzuri.